Mara nyingine kipindi cha sifa kinakujia hewani, natumai kwamba leo hii utabarikiwa kwa njia ya kipekee na waimbaji ambao wametenga muda wao, tena muda wa kutosha kuweza kukubariki kwa njia ya kipekee. Wana Heavenly Harmonies Ministers wanatujia toka maeneo ya Webuye. Kwa wale ambao mnafahamu sehemu ile, unajua pale ndio kuna kiwanda cha pan paper. Ukitokea kwa mfano yule ambaye anatokea Kisumu utaenda mpaka Mukumu, pita ingia Kakamega, achana na pita mbele, enda mbele, achana na barabara inayoenda Eldoret, mbele kidogo kuna maeneo ya Webuye. Ikiwa unatokea Busia utaenda mpaka Matungu, pita Matungu, sehemu ambayo imegonga vichwa vya habari kwa sababu tofauti ambayo sitaki tuweza zungumzia hapa siku ya leo. Pita pale, inaenda Mayoni, usiende barabara inayokupeleka maeneo ya Mumias, unaenda kushoto moja kwa moja mpaka Bungoma, alafu mbele ya Bungoma kidogo kuna sehemu wenyewe wanaita Kandui. Pale kwenye junction hiyo kuna barabara moja inaenda Malaba, utateremka chini mpaka maeneo ya Webuye. Ukipenda unaweza ukaketi pale, lakini wengine huamua kuendelea mbele kidogo. Mbele kuna miji kama vile Kimilili, Kiminini, unaingia Kitale, sitaki kusema ni kwa kina nani. Lakini tunabaki Webuye. Niposa waimbaji hao wamefika hapa toka kule ili waweze kutubariki kwa njia ya kipekee na nyimbo zao, na kwa wakati huu nataka niwape nafasi ya kipekee waweze kukupa nyimbo zao za utangulizi, kisha nitarejea hapa baadaye tuweze kusemezana na wao kuhusu mada ambayo nitaiweka bayana ninaporudi baada ya wao kutubariki na nyimbo zao, takriban tano hivi nyimbo za utangulizi. Tuonane baadaye.
Shivala shino shivula shivula obulai amebuli kwechese abana mefu omwima kwa mikulu mama nyenyesa elisala live munzu mwefu upole kali akachenyesa shinga yosho ya bola arini ende inzu ye baramuru mushila ogwadi enzi nyanga chusi zeze imenya liabo eshivala shino shivula shivula ovula hi abeguli mwechuse abana mefu omwi mwako mwikulu mama nyenyesa Elisala live munzu mwefu Ukole kali akachenye sae Shinga yosho ya mola Arini ende inzu ye Baramuru mushila omwani Ezi nyanga chusi Zeje imenya liabo Nobu sangari ofukali papa Abana okumenya halala Emikano mwani Yesu Nimetokea ongwa minyasae Bulali eminyahano Cheshalo shino Bulali eminyahano Cheshalo shino Mitala elia Nomu sangari ofukali papa mai Abana okumenya halala Emikane mikano mwani Yesu Nimetokea omwa minyasae Bulali eminyahano Cheshalo shino Bulali eminyahano Cheshalo shino Mitala elia Nomu sangali ofukali papa mai Abana okumenya halala Emikane mikano mwani Yesu Nimetokea omwa minyasae Bulali eminyahano Cheshalo shino Bulali eminyahano Cheshalo shino Mulitala elia Shauri Atangaze waoga warudi nyumbani Wakarudi Watu 22,000 Bado Mungu aliona wako wengi Na kumwambia awapeleke mtoni Awajaribu huko Walioramba maji kama mbwa Watu 300 Nitawaokoa Waisraeli na kuwatia Wamidiani mikononi mwao Mungu alipoona Gideoni yuko na watu wengi alimshauri Atangaze waoga warudi nyumbani Wakarudi watu 22,000 Bado Mungu aliona wako wengi na kumwambia awapeleke mtoni awajaribu huko walioramba maji kama mbwa watu 300 nitawaokoa Waisraeli na kuwatia Wamidiani mikononi mwao Kazi ya Mungu inahitaji watu jasiri na waangalifu wanaomtegemea Mungu atatumia wachache walio tayari kumtumikia Wenzangu tumepewa jukumu kutenda kazi yake Usiogope maana Mungu yu pamoja nawe kwa kila hatua Na hakika utashinda Kazi ya Mungu inahitaji watu jasiri na waangalifu wanaomtegemea
ametumia wachache walio tayari kumtumikia. Wezangu tumepewa jukumu kutenda kazi yake. Usiogope maana Mungu yu pamoja nawe kwa kila hatua, na hakika utashinda. Sema upanga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya Gideoni. Wakazunguka kambi jeshi lote la adui, likatawanyika huku likipiga mayowe. Mungu inahitaji watu jasiri na waangalifu wanaomtegemea. Mungu atatumia wachache walio tayari kumtumikia. Wezangu tumepewa jukumu kutenda kazi yake. Usiogope maana Mungu yu pamoja nawe kwa kila hatua, na hakika utashinda. Kazi ya Mungu inahitaji watu jasiri na waangalifu wanaomtegemea. Mungu atatumia wachache walio tayari kumtumikia. Wezangu tumepewa jukumu kutenda kazi yake. Usiogope maana Mungu yu pamoja nawe kwa kila hatua, na hakika utashinda. Kazi ya Mungu inahitaji watu jasiri na waangalifu wanaomtegemea. Mungu atatumia wachache walio tayari kumtumikia. Wezangu tumepewa jukumu kutenda kazi yake. Usiogope maana Mungu yu pamoja nawe kwa kila hatua, na hakika utashinda. Kazi ya Mungu inahitaji watu jasiri na waangalifu wanaomtegemea. Mungu atatumia wachache walio tayari kumtumikia. Wezangu tumepewa jukumu kutenda kazi yake. Usiogope maana Mungu yu pamoja nawe kwa kila hatua, na hakika utashinda. Akaenda Gaza akaona mwanamke kahaba, na kuingia kwake wa Gaza waliposikia. Wakamzingira, wakambizia usiku kucha. Penye lango la mji na kukimya wakisema, tungoje hadi kupambazuke ndipo tutamugua. Alipolala hadi usiku wa manane aliondoka, akashika milango ya lango ya mji na miimo yake miwili akang'oa, pamoja na komeo lake akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ule unaokabili Hebroni. Ikawa baada ya
alimpenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki aitwaye Delila. Akambembeleza akasema, asili ya nguvu zake. Samsoni akanyolewa na nguvu zikamtoka. Samsoni akanyolewa akafungwa huku akiteswa. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki aitwaye Delila. Akambembeleza akasema, asili ya nguvu zake. Samsoni akanyolewa na nguvu zikamtoka. Samsoni akanyolewa akafungwa huku akiteswa. Wapi ulipokosea kwa kutosikia mashauri? Ni nani aliyekudanganya ukajipata mikononi mwa adui hadi huwezi ona? Maana macho yako yametobolewa, una nguvu tena, nywele imenyolewa, lakini una matumaini. Nipe dakika chache nikueleze, wapi ulipokosea kwa kutosikia mashauri? Ni nani aliyekudanganya ukajipata mikononi mwa adui hadi huwezi ona? Maana macho yako yametobolewa, una nguvu tena, nywele imenyolewa, lakini una matumaini. Nipe dakika chache nikueleze. Wale Wafilisti walisahau jambo moja la muhimu sana, sana. Na zile nywele za kichwa cha Samsoni zikaanza kumea tena. Walipokusanyika kumtolea sadaka Dagoni mungu wao na kufurahi, wakamuita Samsoni awafanyie michezo, lakini katikati ya nguzo mbili alizishika kwa nguvu zote na kuangusha nyumba, akawaua watu wengi kuliko alivyowaua hapo mwanzo. Wale Wafilisti walisahau jambo moja la muhimu sana, sana. Na zile nywele za kichwa cha Samsoni zikaanza kumea tena. Walipokusanyika kumtolea sadaka Dagoni mungu wao na kufurahi, wakamuita Samsoni awafanyie michezo, lakini katikati ya nguzo mbili alizishika kwa nguvu zote na kuangusha nyumba, akawaua watu wengi kuliko alivyowaua hapo mwanzo. Nywele zikimea tena, na tukumbuke ni wapi tulipoanguka, tutubu. Na kwa uwezo wa Mungu, adui ambao tuko chini ya mamlaka yao na kutufanyia mzaha, Mungu atatushindia dhidi yao. Hata tukifa tunatumaini la kuishi milele. Nywele zikimea tena, na tukumbuke ni wapi tulipoanguka, tutubu. Na kwa uwezo wa Mungu, adui ambao tuko chini ya mamlaka yao na kutufanyia mzaha, Mungu atatushindia dhidi yao. Hata tukifa tunatumaini la kuishi milele. Nywele zikimea tena, na tukumbuke ni wapi tulipoanguka, tutubu. Na kwa uwezo wa Mungu, adui ambao tuko chini ya mamlaka yao na kutufanyia mzaha, Mungu atatushindia dhidi yao.
hata tukifa tunatumaini la kuishi milele. Nywele zikimea tena na tukumbuke ni wapi tulipo anguka tutubu. Na kwa uwezo wa Mungu adui ambao tuko chini ya mamlaka yao na kutufanyia mzaha, Mungu atatushindia dhidi yao. Hata tukifa tunatumaini la kuishi milele.
alisema zamani na baba zetu kwa manabii, kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana wake aliyemweka kuwa mrithi, kwa yeye aliufanya ulimwengu. Mungu alisema zamani na baba zetu kwa manabii, kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana wake aliyemweka kuwa mrithi, kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yesu amefanyika, fanyika, fanyika bora kupita malaika, kwa kadiri ya jina alilorithi tukufu kuliko la. Yesu amefanyika, fanyika, fanyika bora kupita malaika, kwa kadiri ya jina alilorithi tukufu kuliko la. Utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akavichukua vyote kwa amri ya uwezo wake. Akiisha fanya utakaso wa dhambi duniani, aliketi mkono wa kuume wa ukuko juu. Yeye mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akavichukua vyote kwa amri ya uwezo wake. Akiisha fanya utakaso wa dhambi duniani, aliketi mkono wa kuume wa ukuko juu. Yesu amefanyika, fanyika, fanyika bora kupita malaika, kwa kadiri ya jina alilorithi tukufu kuliko la. Yesu amefanyika, fanyika, fanyika bora kupita malaika, kwa kadiri ya jina alilorithi tukufu kuliko la. Yesu amefanyika, fanyika, fanyika bora kupita malaika, kwa kadiri ya jina alilorithi tukufu kuliko la. Yesu amefanyika, fanyika, fanyika bora kupita malaika, kwa kadiri ya jina alilorithi tukufu kuliko la. Yesu amefanyika, fanyika, fanyika bora kupita malaika, kwa kadiri ya jina alilorithi tukufu kuliko la. Yesu amefanyika, fanyika, fanyika bora kupita malaika, kwa kadiri ya jina alilorithi tukufu kuliko la. Muda mwafaka kwetu sisi kuenda katika pumziko fupi, lakini kabla ya pale, wache nisemezane na wenzangu hapa, ndiposa niwape nafasi kidogo wapumzike, waweze kurudi katika sehemu ya pili, waweze kukubariki kwa njia ya kipekee. Karibuni tena sana. Pengine nizungumze na wewe kaka, mienendo ya Mkristo. Najua wengi tunasema sisi ni Wakristo. Nchi ya Kenya inajivunia, tunasema karibu 80%. Naam. Ama zaidi ya pale kidogo tu. Aha. Ni Wakristo. Yes. Lakini unapoangalia mienendo ya Wakenya, unashangaa kama kweli Ukristo huu upo. Mienendo ya Mkristo inapaswa kuwa ipi? Kama Mkristo tunapata kwamba mienendo ya Mkristo aswa unapoonekana tu mbele ya umati, mtu anajua bila shaka huyu ni Mkristo na huyu si Mkristo.
kwa sababu ya ule umeonekana, kwa mfano kama mavazi, kwa mfano tu mavazi, kwa mavazi ni kwamba unapopita tu mahali upate watu wamevaa, unapowatazama jinsi walivyovalia na mavazi ya kwao, utajuta ya kwamba hawa ni Wakristo na hawa sio Wakristo kwa sababu ya mavazi tu ambayo wamevalia. Itaweza kuwatambua, itatambua Mkristo kabla ya kuongea na yeye salamu na vitu zingine. Mavazi tu peke yake yatakuambia kwamba huyu ni Mkristo kwa kweli na huyo sio Mkristo. Umesema kweli na umetumia mfano mzuri sana na naupenda sana. Yes. Wengi mavazi wanavalia sawa siku ya ibada. Unaona kweli kuna Ukristo ndani yao. Yeah. Lakini patana na wao katikati ya wiki. Unashindwa kuwatofautisha na wale wengine. Sijui kama inapaswa kuwa hivyo kwamba siku ya ibada kuna mavazi ya ibada unavalia nadhifu, katikati ya wiki sitaki kuendelea, naona kina dada wananipa macho makali hapa. Inapaswa kuwa hivyo ama unajua Ukristo unaanzia nyumbani. Na tunaposema ya kwamba Ukristo unaanzia nyumbani ni kwamba hata mavazi pia yanaanzia nyumbani. Isotu ni ya kwamba sasa unapofika kwenye inapofika siku labda ya Sabato, ndiposa utatafuta ile vazi nzuri zile ambazo umeziweka chini ya sanduku pale chini tule Sabato. Lakini zingine unapata kwamba, so ningesema tu kufupia kwamba mavazi pia nyumbani. Sisi tunapokuwa nyumbani, tunaposema kwamba sisi ni Wakristo, bila shaka sisi ni wafuasi wa Kristo, tunayafaa tuwe kama Kristo alivyoenda. So kwa hivyo mavazi yetu pia sio kwamba Yesu alipokuwa anapoenda kuhubiria watu ndiye anaenda akiwa mzuri, lakini kule kwingine unapata anafanya mambo yasiyo ya kawaida. So ni kwamba tu nyumbani pia sisi pia kama ni mavazi yawe ni yale ya Mkristo. Hata tunapoenda katika ndani ya kanisa ya madhehebu zetu pia tunaashiria ule mfano wa Kristo. Na mtu anapokuona hata kule nyumbani anajua kweli huyu ndiye naye muona ndani ya kanisa. Lakini sikuwa anapokuona ndani ya kanisa uko tofauti, mnapokutana kule njiani kwa barabara anaona sura nyingine, taswira nyingine ambayo sio ya kawaida. Kweli kabisa. Kando na mavazi, sijui kama kuna mfano mwingine ambao ungependa kugusia ambayo inazungumzia mienendo ya Wakristo. Manake nasikia ninanongonezewa kwamba mavazi mara mingi hata wanaume wanaathiriwa. Aha. Lakini wanasema kwamba wanaume wameathiriwa sana na michezo ya kamari. Iko kila mahali beti. Yeah. Kwa hiyo yeye anaangalia ni timu gani, nini, mambo kama yale. Sijui kama mambo kama yale yanakubalika. Najua mambo kama yale, unajua mara mingi michezo, unajua inaanza na mchezo. Watu wanasema mafans. Unapata kwamba michezo mingi huchezwa labda siku ya Jumamosi. So unapata kwamba unaposema kwamba sasa mimi ni Mkristo, unajua kwamba Sabato ndio inaanza asubuhi, jua inapotua hadi jua inapotua. So ni kwamba inafika tu, kuna wale watu ambao wanaenda ndani ya kanisa labda wanafika labda amefika saa 4, ikifika saa 7 ama saa 6 ameondoka amekwenda. Na anapokwenda tu kule, anapokwenda kuangalia kutazama michezo inapochezwa kule kwenye runinga na kuwekelea doza pesa huko heta betting. So unapata kwamba hiyo si mwenendo halisi wa Mkristo. Mkristo anafaa kwamba unapo tunaposema ya kwamba sasa umeenda ndani ya kanisa, bila Biblia inaposema ya kwamba kuanzia jua hadi jua linapotua, ni kwamba unakuwa pale unajifunza. Kwanza mafundisho mazuri huwa wakati wa jioni, hata sio masaa ya asubuhi. Asubuhi ni za kawaida, lakini jioni kuna mafundisho ya maana zaidi ya Mkristo sasa. Yep. Tunavaa wengine wetu sasa tunasalia pale hadi jioni tunajifunza mengi. Watu wamekula school fees na rent. wanacheza kamari. Unasema sio mwenendo wa Mkristo. Wacha tupumzike kidogo. Unajua mtazamaji, jamaa aliniambia kwamba wanaume kamili, mwanaume kamili hachezi kamari, anawekeza. Yani alini kwa lugha ya kimombo, real men don't bet, they invest. Sasa wewe ikiwa unasubiri pale, wewe unacheza tu kamari, unawekelea 20, unangoja siku ya kushinda milioni, ndugu yangu, utatumia milioni hiyo kabla uipate. mienendo ya Mkristo inapaswa kuwa tofauti. Ni mifano miwili tu ambayo ametoa, lakini kwa ujumla anasema kwamba kuwe na utofauti maisha yako na maisha ya yule asiyekuwa Mkristo. Hakuna haja tuseme kwamba 80% Wakristo, lakini sisi ndio nchi ya Kenya tunaongoza mambo ya ufisadi na mambo kama yale. Wakristo wameenda wapi? Mienendo yenu haiambatani na tabia ya Kristo. Tunarudi baada ya muda usio mrefu. Thank you.
Mtazamaji, karibu katika sehemu ya pili. Naamini kwamba pumziko hilo fupi limekufaa kwa njia ya kipekee. Ikiwa ulihitaji pengine maji ya machungwa, umeingia pale jikoni, umeandaa kwa haraka sana. Sasa naomba kwamba tuendelee kwa pamoja. Na wapa nafasi katika sehemu ya pili waweza kutubariki na nyimbo zao, lakini kabla sijaenda pale, pengine tu kwa ufupi, naambiwa kwamba hata makanisani mienendo ya Wakristo haifai. Manake unaenda kanisani, wengi wanaingia makanisani wanasema kwamba ndio wachanga, wanatarajia kupata Wakristo. Mpe miezi michache anaondoka kwa sababu amepata watu tofauti sana. Sijui tabu iko wapi makanisani. Manake pale ndio tunatarajia watu mienendo yao iwe inaambatana na Kristo. Shida iko wapi? Unajua ndani ya kanisa si ya kwamba tunaenda pale labda wengi wetu kutafuta watu wachumba. Unajua unaenda ndani ya kanisa ili tuweze kubarikiwa, tuweze kuhusia, kuhisi ule ukaribu na uhusiano wa karibu na Kristo. Na pia unapata kwamba unaposema kwamba unaenda kutafuta mtu, hata unaweza fika kule upate hakuna. unapata baada ya siku mbili umekosa ndani ya nyumba na ameenda. Lakini unapoenda ndani, tunapoenda ya kwamba tuende tumkubali Kristo, anapokutubadilisha, unapokuwa ndani ya kanisa, unapopata mtu, unapata ya kwamba unahisi vizuri kwa sababu umempata, kwa sababu wewe ni Mkristo. Unaanza na wewe kwanza. Wewe unapokuwa Mkristo, sasa unapompata yule mwingine pia utampata yule ambaye ni wa Kikristo. Lakini kwa ujumla tabia yetu tukiwa kanisani inapaswa iambatane na tabia za Kristo. Tabia za Kristo. Asante. Yes. Haya, amesema kwamba ikianza nawe, najua mabadiliko yanaanza na mtu mmoja, na yule mmoja ni wewe. Kwa hivyo ikianza na wewe, basi utawabadilisha wengine, kila mtu atajihoji na kutamani kuwa kama wewe. Mienendo ya Mkristo ni ipi? Pengine wewe pia ungependa kuchangia, tumekupa nambari pale pembeni mwa runinga, tutumie maoni yako. Kwa sasa na kuingiza katika sehemu ya pili na nyimbo zifuatazo. Wasiomjua Mungu wale walituteka, katupeleka ugenini, chini ya kifungo tulikuwa utumwani miaka mingi. Sababu kuni kuwa sina kutoka uso wa Bwana, aliruhusu tushikwe mateka. Mabingwa wa Babeli walituitisha wimbo, wakitaka tuwatumbuize. Ingewezekanaje sisi kuimba ugenini, kwa machungu na kwa machozi ya kutoimba, ala zetu tulizitundika. Wasiomjua Mungu wale walituteka, katupeleka ugenini, chini ya kifungo tulikuwa utumwani miaka mingi. Sababu kuni kuwa sina kutoka uso wa Bwana, aliruhusu tushikwe mateka. Mabingwa wa Babeli walituitisha wimbo, wakitaka tuwatumbuize. Ingewezekanaje sisi kuimba ugenini, kwa machungu na kwa machozi ya kutoimba, ala zetu tulizitundika. Ametenda makuu, hakuna Mungu mwingine kama yeye, mwenye uwezo wa kutupa wokovu toka utumwani. Kwa damu yake ametuweka huru, sasa tunalo tumaini la kuimba wimbo wa washindi. Ametenda makuu, hakuna Mungu mwingine kama yeye, mwenye uwezo wa kutupa wokovu toka utumwani. Kwa damu yake ametuweka huru, sasa tunalo tumaini la kuimba wimbo wa washindi. Thank you.
kwetu Babeli ndipo tulipoketi. Tukia waza ya Sayuni, tulidondo kwa machozi kwa huzuni mwingi. Utumwani, aibu kubwa jina la Mungu kufanyiwa utani. Kwa kukejeli wateule wake, Mungu wetu ni mwenye uwezo hangetuacha. Tukaangamie ugenini, nyimbo za sifa kwake. Na wala siyo wanadamu, japo shida hata mateso za tusonga. Usikose kumtumaini, kando ya mito Babeli ndipo tulipoketi. Tukia waza ya Sayuni, tulidondo kwa machozi kwa huzuni mwingi. Utumwani, aibu kubwa jina la Mungu kufanyiwa utani. Kwa kukejeli wateule wake, Mungu wetu ni mwenye uwezo hangetuacha. Tukaangamie ugenini, nyimbo za sifa kwake. Na wala siyo wanadamu, japo shida hata mateso za tusonga. Usikose kumtumaini, ametenda makuu. Hakuna Mungu mwingine kama yeye, mwenye uwezo wa kutupa wokovu. Toka utumwani, kwa damu yake ametuweka huru. Sasa tunalo tumaini la kuimba wimbo wa washindi. Ametenda makuu. Hakuna Mungu mwingine kama yeye, mwenye uwezo wa kutupa wokovu. Toka utumwani, kwa damu yake ametuweka huru. Sasa tunalo tumaini la kuimba wimbo wa washindi. Ametenda makuu. Hakuna Mungu mwingine kama yeye, mwenye uwezo wa kutupa wokovu. Toka utumwani, kwa damu yake ametuweka huru. Sasa tunalo tumaini la kuimba wimbo wa washindi. Ametenda makuu. Hakuna Mungu mwingine kama yeye, mwenye uwezo wa kutupa wokovu. Toka utumwani, kwa damu yake ametuweka huru. Sasa tunalo tumaini la kuimba wimbo wa washindi. Shida tabu zinisonge hehe, najua upamoja nami hii siku zote. Mimi sitoki Bwana, sibanduki kamwe, niko nawe. Ninakukimbilia Bwana, nakukimbilia Bwana, nakukimbilia Bwana, nakukimbilia Bwana. Japo shida tabu zinisonge hehe, najua upamoja nami hivi siku zote. Mimi sitoki Bwana, sibanduki kamwe, niko nawe. Usiniache Bwana wangu, tembea nami kila wakati. Uliahidi kunilinda, kunitunza, kunifariji. Bwana wewe wastahili sifa, nitakupa zote na kufanya mapenzi yako. Naweka kwako, nitakuwa salama hadi nifike mbinguni. Usiniache Bwana wangu, tembea nami kila wakati. Uliahidi kunilinda, kunitunza, kunifariji.
vyovyo vyote naweka kwako. Nitakuwa salama hadi nifike mbinguni. Jina la Yesu wengi wakamkemea, lakini kapaza sauti, ewe Yesu ni rehemu. Yesu kasimama, kamuita njoo, wataka nikufanyie nini batimayo? Nataka nipate ona kwa imani. Akaponywa, akaliita jina la Yesu wengi wakamkemea, lakini kapaza sauti, ewe Yesu ni rehemu. Yesu kasimama, kamuita njoo, wataka nikufanyie nini batimayo? Nataka nipate ona kwa imani. Akaponywa, usiniache Bwana wangu, tembea nami kila wakati, uliahidi kunilinda, kunitunza, kunifariji. Bwana wewe wastahili sifa, nitakupa zote na kufanya mapenzi yako, na vyovyote naweka kwako. Nitakuwa salama hadi nifike mbinguni. Usiniache Bwana wangu, tembea nami kila wakati, uliahidi kunilinda, kunitunza, kunifariji. Bwana wewe wastahili sifa, nitakupa zote na kufanya mapenzi yako, na vyovyote naweka kwako. Nitakuwa salama hadi nifike mbinguni. Usiniache Bwana wangu, tembea nami kila wakati, uliahidi kunilinda, kunitunza, kunifariji. Bwana wewe wastahili sifa, nitakupa zote na kufanya mapenzi yako, na vyovyote naweka kwako. Nitakuwa salama hadi nifike mbinguni. Usimuache Bwana wako, uliza utapewa, gonga utafunguliwa, tafuta nawe utapata, uliza utapewa, gonga utafunguliwa, tafuta nawe utapata. Unilaza katika uvuli wa mauti, sitaogopa. Bwana wangu anilinda, fadhili na rehema zake ziko kwangu kila mara, kila wakati, katika majani mabichi unilaza, katika uvuli wa mauti sitaogopa. Nimetazama milima hata na pande zote, hakuna popote kama Mungu wetu mwenye huruma. Chini ya mbawa zake natulia na kupata faraja, kati ya miungu nitamsifu milele. Nimetazama milima hata na pande zote,
hakuna popote kama Mungu wetu mwenye huruma. Chini ya mbawa zake natulia na kupata faraja, kati ya miungu nitamsifu milele. Vinanipa faraja tele, machoni pa watesi wangu na adui zangu. Umeniandalia meza, wanipaka mafuta kichwani na kikombe cha furika. Gongo lako hata fimbo yako vinanipa faraja tele, machoni pa watesi wangu na adui zangu. Umeniandalia meza, wanipaka mafuta kichwani na kikombe cha furika. Nimetazama milima hata na pande zote, hakuna popote kama Mungu wetu mwenye huru. Chini ya mbawa zake natulia na kupata faraja, kati ya miungu nitamsifu milele. Nimetazama milima hata na pande zote, hakuna popote kama Mungu wetu mwenye huruma. Chini ya mbawa zake natulia na kupata faraja, kati ya miungu nitamsifu milele. Nimetazama milima hata na pande zote, hakuna popote kama Mungu wetu mwenye huruma. Chini ya mbawa zake natulia na kupata faraja, kati ya miungu nitamsifu milele. Nimetazama milima hata na pande zote, hakuna popote kama Mungu wetu mwenye huruma. Chini ya mbawa zake natulia na kupata faraja, kati ya miungu nitamsifu milele. Kujifunika baada ya kutenda kinyume na jinsi walivyo agizwa na Mungu, na kugundua wako uchi haya kuweza kumaliza dhambi. Walisahau waliumbwa wakamilifu na kufunikwa wa utukufu wake Mungu, na kuwa majani yangenyauka. Kweli majani haya kuleta wokovu, majani walokimbilia wazazi wetu wa kwanza kujifunika baada ya kutenda kinyume na jinsi walivyo agizwa na Mungu, na kugundua wako uchi haya kuweza kumaliza dhambi. Walisahau waliumbwa wakamilifu na kufunikwa kwa utukufu wake Mungu, na kuwa majani yangenyauka. Kweli majani haya kuleta wokovu, o
utakapoanguka mwenzangu je wajishone majani yakikufunika dhambi zako. Kumbuka Mungu huona matendo ya wazi na ya siri. Tunapoanguka tukimbilie msalaba wake Yesu, hapo ndipo tupata wokovu na kusamehewa dhambi kabisa. Unapoanguka mwenzangu je wajishone majani yakikufunika dhambi zako. Kumbuka Mungu huona matendo ya wazi na ya siri. Tunapoanguka tukimbilie msalaba wake Yesu, hapo ndipo tupata wokovu na kusamehewa dhambi kabisa. Sikia hatua za Mungu akitembea bustanini, waliamua wakajificha. Adamu na Hawa waliposikia hatua za Mungu akitembea bustanini, waliamua wakajificha. Kwa kuogopa maana niko uchi. Kula tunda la mti nimekuagiza usile. Ni mwanamke uliyenipa ndiye aliyenipa tunda nikala. Tunapo anguka mbona kusingizia, na ewe mwenzangu ni vyema kutubu na kumkubali Yesu, damu yake inatosha. Unapo anguka mwenzangu je wajishone majani yakikufunika dhambi zako. Kumbuka Mungu huona matendo ya wazi na ya siri. Tukimbilie msalaba wake Yesu, hapo ndipo tupata wokovu na kusamehewa dhambi kabisa. Unapoanguka mwenzangu je wajishone majani yakikufunika dhambi zako. Kumbuka Mungu huona matendo ya wazi na ya siri. Unapoanguka msalaba wake Yesu, hapo ndipo tupata wokovu na kusamehewa dhambi kabisa. Unapoanguka mwenzangu je wajishone majani yakikufunika dhambi zako. Kumbuka Mungu huona matendo ya wazi na ya siri. Unapoanguka tukimbilie msalaba wake Yesu, hapo ndipo tupata wokovu na kusamehewa dhambi kabisa. Unapoanguka mwenzangu je wajishone majani yakikufunika dhambi zako. Kumbuka Mungu huona matendo ya wazi na ya siri. Unapoanguka tukimbilie msalaba wake Yesu, hapo ndipo tupata wokovu na kusamehewa dhambi kabisa. Thank you.
mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu. Umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwenda kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu pamoja na wanadamu. Nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu. Umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwenda kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu pamoja na wanadamu. Akaniambia imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake naye atakuwa mwanangu. Akaniambia imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake naye atakuwa mwanangu. Kila chozi katika macho yao, wala mauti maombolezo, wala kilio maumivu hayatakuwepo tena. Kwa kuwa mambo ya kale yamepita, na ya ketie juu ya kiti cha enzi, akasema tazama na yafanya yote mapya. Tafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti maombolezo, wala kilio maumivu hayatakuwepo tena. Kwa kuwa mambo ya kale yamepita, na ya ketie juu ya kiti cha enzi, akasema tazama na yafanya yote mapya. Akaniambia imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake naye atakuwa mwanangu. Akaniambia imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake naye atakuwa mwanangu. Akaniambia imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake naye atakuwa mwanangu. Akaniambia imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake naye atakuwa mwanangu. Wenzangu wanataka kufunga safari kurudi maeneo ya Webuye, sina budi ila kuwaruhusu, manake naamini nyimbo zao zimekubariki kwa njia ya kipekee. Bila shaka nafasi itapatikana tena wakati mwingine, tuwape fursa waweze kukubariki kwa njia ya kipekee.
Naomba utumie nambari ambayo tumekupa pale pembeni mwa runinga yako, tutumie maoni yako. Na ikiwa kuna maombi ya kipekee unaweza ukatumia pia nambari ile, ili kwaya nyingine itakayokuja, ikiwa kuna kwaya ambayo wewe unaipenda ungependa waweze kuja kutubariki na nyimbo zao, haijalishi watokako, tutumie tu pale maombi yako, nasi tutajaribu kadri ya uwezo wetu kuwapa nafasi. Basi tukutane wiki ijayo siku na saa kama hii ya leo, na kutakia neema na rehema zake Mwenyezi Mungu wiki hii nzima, ili uweze kuwa na afya njema. Tuweze kupatana wiki ijayo saa na wakati kama huu, tukubariki tena na nyimbo toka kwaya nyingine. Kuwa na wakati mwema.